Mats, Madu, we are the children, we are the children of God. Come, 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 we change our world, we have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smadu. Sabar heri, mabingwa Kiswahili, darasa la tano. Naam. Leo tutaangalia kuhusu sarufi ikiwemo ni ni virejeshi vya pekee, virejeshi asili, virejeshi samahani, vivumishi vya pekee, vivumishi vya pekee. Vivumishi vya pekee vile vile huitwa vivumishi halisi. Vivumishi harisi. Vumishi vya pekee huonyesha ubinafsi. Hivi ni vumishi harisi. Vumishi vya pekee huwa ni gani? Ote, o, ote, enye, enyewe, gine, ngine, yo, ni vivumishi. Ni vivumishi vya pekee harisi. Na, ote, o, ote, enye, enyewe, ngine ngine yo ni vivumishi. Ni vivumishi vya pekee halisi. Na hapa angalia vivumishi vya pekee hubadilika kulingana upatanisho wa viamshi ngeli. Kulingana ngeli husika, imebadilisha kulingana ote na ote. Tuangalia matumizi ya vivumishi vya pekee ote na ote. Ote na oote. Ote uchukua orejeshi. Utamanisha kwa orejeshi kulingana ngeli usika. Unapotumia oote, uonyesha ubinafsi. Uonyesha hali ya kutobagua. Ote uonyesha hali ya kutobagua, yani kutochagua. Kwa mfano, kitabu chochote kitanifaa. Kitabu chochote kitanifaa. Ya maanisha hii, ubagui kitabu cha kitabu hiki ama kile. Sema uchagui. Mwanafunzi yeyote atafaulu. Jumba lolote litabomoka lipokosa msingi mzuri. Unapotumia ote, waonyesha bila baki. Bila baki, yani hakuna kitu kilichobaki. Bila sazo. Kwa mfano, tasema kitabu chote. Kitabu chote kililoa, kiloa maji. Kitabu chote kiloa maji. Na maanisha hivi, hakuna sehemu ya kitabu ambayo haikuloa maji. Nyumba yote ilibomoka, na maanisha nini? Hakuna sehemu ya nyumba iliyobaki. Wanafunzi wote walituzwa, kumaanisha nini? Hakuna mwanafunzi yote aliyebaki bila kutuzwa. Tukiangalia matumizi ya enye na enyewe, lebo wabatanisho huwa ni enye na enyewe. Enye onyesha hali ya kumiliki, kuwa na kitu. Kwa mfano, mkoba wenye pesa. Mkoba wenye pesa. Chakula, chakula chenye ladha. Kumaanisha hivi, pesa zimo ndani ya mkoba, ladha imo ndani ya chakula. Ni mwanafunzi mwenye bidii. Ni kipepeo mwenye rangi ya kupendeza. Lakini unapotumia enyewe, uonyesha hali ya binafsi, yani peke yake. Enyewe fuatiwa na kitenzi. Kwa mfano, mkoba wenyewe ulianguka. Mkoba wenyewe ulianguka, kumaanisha mkoba ulianguka wenyewe.
chakula chenyewe kilipikwa vizuri. Maanisha nini? Chakula kinachorejelewa ndicho kilichopikwa vizuri. Ni kosa kusema mkoba wenye ulianguka. Hiyo ni kosa. Ni kosa kusema mwanafunzi mwenye anasoma, hiyo ni kosa kubwa sana. Ya kusema mwanafunzi mwenyewe anasoma au sema mwanafunzi ambaye anasoma. Ni kosa kusema gari lenye lianguka, kwa sababu kuanguka kumo ndani ya gari. Ni gari ni abiria, ni gari ni magurudumu, lakini gari lenyewe lilianguka. Kwa hivyo unapotumia katika kipindi kingine tutaangalia matumizi ya ngine. Ngine huwa ichukue viamshi ngine, ngine chukua viamshi jina. Baba ningelialia auseme gari lingine, sema gari jingine. Baba ningelialia asemi sahani ingine imevujika, la ni sahani nyingine. Akisha ngeli ya lia moja na ngeli ya izi. Ngeli ya lio na kwa tumia ngini nasema jingine. Shati jingine. Shati jipya. Unapo tumia ngeli ya izi nasema nyingine. Bali si ingine wala zingine. Kwa hivyo tangalia zaidi kuhusu matumizi ya ngini na ngine katika kipindi kijacho. Asanteni kwa kunipa usikivu wenu.